Mtu wangu, eh? Najua unafurahi kanisa zilifunguliwa. Eh. Eh. But corona. Corona. Hebu sema corona. Coronavirus. After corona kusimamisha rege, sasa imesimamisha masomo. Kweli? We. We. Kwanu. Kwanu unakwanga nyuma aje wewe? Ndo hii hapa. All learners in grade 1 to 4, standards 5 to 7, and form 1 to 3 in 2020 will remain in the current classes in 2021. Therefore, there will be no CPE examinations in 2021, in the later part of 2021. Eh! Nitabiri sasa nikikwambia kitu nakubali. Sasawa? Eh. Okay. Sasa wewe, unaona jiyo mambo? Itajisoti uko mbele. Eh, ile ingine itajisoti. Kwa sababu, tunaamini ya kwamba we have a God in heaven. Okay. Ebu kwanza nionge na huyu Magoa. We Magoa. Sasa, unapeleka shule zifungulwe 2021. Sungengoja tu zifungulwe September ulikuwa umesema. Stop wasting your time. Ha? Are we together? No. Fungua shule bwana. Ala? What the hell do you want and who the hell do you think you are? Wewe mtu wangu? Eh? Ameniambia niache ujinga. Sawa tu, akituachane na hayo. Sasa mtaikago ndo amenifurahisha. Ameruka Robert Burale mchana peupe. There is a question about somebody called Robert Murade. Who? Huh? Now, me, I never heard of this guy. You are saying he has been paid by who? I don't know who is supposed to have paid him. Mambo ndio hiyo. Tafadhali, subscribe.